Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa katika Bwana, niwakaribishe katika sala hii ya asubuhi. Ikiwa leo ni siku ya Jumatano na tukiwa tupo katika wiki la Jumapili ya 4 baada ya Kwaresma, na tukiwa tunaongozwa hapo katika wazo kuu linalosema neema ya mbinguni. Lakini asubuhi ya leo katika sala hii ya asubuhi, natamani tutafakari neno la Mungu ambalo linatoka katika Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya kwanza aya 11 na 12. Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya kwanza aya 11 na 12. Neno la Mungu linasema, alikuja kwake wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Kichwa chetu kinasema, mpokea Yesu Kristo ili upewe uwezo wa kimungu ndani yako. Mpokea Yesu Kristo ili upewe uwezo wa kimungu ndani yako. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa kututunza na kutulinda. Asante hata kwa ajili ya neema hii ambayo unazidi kuachilia juu yetu, ya kuzidi kutafakari neno lako takatifu kila siku asubuhi. Ni wengi ambao walitamani kuipata hii neema ya kufuatilia vipindi hivi, kutafakari neno lako, lakini hawakupata neema hiyo. Sisi ambao umetupa kibali, umetupa neema, endelea kututafakarisha Bwana kwa kina juu ya neno lako takatifu, sawasawa na mapenzi yako, sawasawa na upendavyo mwenyewe. Nami mtumishi wako najikabidhi damuni mwako, kwa utatu wa Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Wapendwa katika Bwana, kama tulivyosoma neno letu ambalo mwandishi wake ni Yohana Mtakatifu, na yeye anaeleza habari za kuja kwa Yesu Kristo. Namna alivyokuja duniani, namna tulivyoishi naye, namna alivyopokelewa, na hata namna alivyoondoka. Anasema alikuja kwake, lakini walio wake hawakumpokea. Tunapoangalia, Yesu Kristo ni Mungu wa wanadamu wote. Anaweza kukaa mahali pote. Yesu kwangu mimi ni makao yake. Kwako wewe ni makao yake. Kwa hiyo hana makao maalum. Lakini alipokuja duniani, makao yake ilikuwa ni kwangu mimi na kwako wewe. Na hata leo makao yake Yesu Kristo ni kwangu mimi na kwako wewe. Lakini Yohana anatuambia kwamba alikuja kwake, lakini walio wake hawakumpokea. Ni kweli alikuja, lakini walio wake hawakumpokea. Bali waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kumbe Kristo alipokuja, kuna makundi mawili yalikuwepo katikati yake, ambao hawakumpokea na ambao walimpokea. Lakini je, hao waliompokea ni wakina nani? Na wasiompokea ni wakina nani? Kuna wakati ambapo tunaishi maisha yasiyompendeza Mungu, maisha yasiyomcha Mungu, maisha yanayomkana Kristo. Maana yake hapo, wewe ukiwa ni Mkristo, unamtambua ya kwamba huyu ni Kristo, alafu unaishi maisha ya Kristo, wakati huo Kristo, umebatizwa katika Kristo, umepata kipaimara katika Kristo, umefunga ndoa katika Kristo, lakini bado huishi maisha ya kumpendeza Kristo, maana yake ulimpokea, alikuja kwako, lakini hukuweza kumpokea. Lakini wale ambao wanaishi maisha ya kumpendeza Mungu, maisha ya Kristo, ya kumkiri Kristo, ya kuenenda kama Kristo anavyohitaji, ya kuenenda kama Kristo alivyokuwa akifanya hapa duniani, maana yake hilo ni kundi ambalo Kristo alikuja ndani yake na wao wakampokea. Kwa nini walimpokea? Waliishi yale matakwa ambayo Kristo mwenyewe alikuwa anaishi hapa duniani. Sasa baada ya kumpokea, Yohana anatuambia kwamba hao waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Tunawezaje kumpokea Kristo mioyoni mwetu? Unawezaje kumpokea Kristo moyoni mwako?
ili uweze kumpokea Kristo moyoni mwako, ili niweze kumpokea Kristo moyoni mwangu, lazima tuangalie taswira na maisha ya Kristo, namna alivyokuwa akiishi akiwa hapa duniani. Na tunatambua ya kwamba Kristo alipokuja duniani, kwanza alikuwa ni mtu mwenye huruma sana, kwa sababu aliwahurumia watu wenye shida mbalimbali, aliwahurumia watu wanaopitia matatizo mbalimbali, aliwahurumia wagonjwa, aliwahurumia wenye dhiki, aliwahurumia wenye waliokata tamaa na kuwatia nguvu, aliwafariji wenye huzuni, alionyesha upole kwa watu mbalimbali. Lakini Kristo alipokuja duniani, ni Kristo ambaye alijinyenyekeza mpaka chini na hatimaye akataka jina la Mungu liinuliwe. Huyu Kristo hakubagua mtu, bali alionyesha upendo kwa kila mmoja. Alionyesha kumpenda kila mmoja, na zaidi ya yote kulitangaza jina la Mungu. Huyo ndiye ambaye ni Kristo. Kwa hiyo yeyote ambaye anampokea Kristo lazima aishi maisha kama alivyokuwa anaishi Yesu Kristo. Lazima aishi maisha ya upendo. Lazima aishi maisha ya unyenyekevu. Lazima aishi maisha yenye huruma. Lazima aishi maisha yenye kumpendeza Mungu. Hapo ndipo unampokea Kristo. Na namna unavyozidi kumtangaza Kristo, ndivyo unavyozidi kumpokea Kristo. Naye Kristo anakaa ndani yako. Akishakaa ndani yako, anakupa uwezo ambao huo uwezo utakusaidia katika maisha yako ya kila siku. Uwezo wa kimungu sio uwezo wa kawaida. Ni uwezo ambao unaweza ukakusaidia maisha yako yote. Ni uwezo ambao unaweza ukaishi maisha ya kujiamini. Ni uwezo ambao unaweza ukaingia mahali popote ambapo mtu wa kawaida hawezi akaingia. Uwezo wa kimungu. Maana yake anakupa uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu. Kufanyika mtoto wa Mungu si jambo jepesi. Maana yake wewe unarithi pamoja na Mungu. Maana yake wewe una vinasaba na Mungu. Alivyo mwana ndivyo alivyo baba. Maana yake alivyo Mungu ndivyo kuna chembe chembe za kiungu zitakuwa ndani yako, kwa sababu umempokea Yesu Kristo na kukaa ndani yako. Amekaa ndani yake. Nawe umekaa ndani ya Kristo. Tunaposoma Injili ya Mathayo Mtakatifu. Mathayo Mtakatifu sura ya 25. Kuanzia ile aya ya 54 tutaona maneno pale ambayo Yesu anazungumza. Mathayo Mtakatifu sura ya 25. Sura ya 25 ile aya kuanzia aya 31 hadi aya ya 46. Ile habari inaonyesha namna gani kuna watu walimpokea Kristo na kuna watu hawakumpokea Kristo. Akafananisha mfano wa kondoo na mfano wa mbuzi. Mbuzi akaweka upande wa kushoto na kondoo akaweka upande wa kulia. Akasema ya kwamba wale kondoo ni wale watu ambao walimpokea alipokuja duniani. Watu wenye haki, waliomtazama katika shida, waliomtazama katika dhiki, waliomtazama katika matatizo. Maana yake walimpokea, wakaonyesha upendo juu yake. Na wale waliompokea walipoulizwa kwamba kaeni upande wangu wa kume, ili mstarehe pamoja nami, ili muishi pamoja nami, mle raha ya milele pamoja nami. Kwa sababu nilikuwa uchi mkanivika, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa na njaa mkanilisha. Wakajiuliza ya kwamba ni lini Bwana tulifanya hivyo? Ni lini ulikuwa na njaa tulikulisha? Ni lini ulikuwa na kiu tukakunywesha? Ni lini ulikuwa uchi tukakuvisha? Akasema, kadri mlivyowatendea kati ya wadogo hao, ndivyo mlivyonitendea na mimi pia. Kumbe kumpokea Yesu Kristo sio kuongea katika hali ya kinywa kwamba nimempokea Yesu Kristo, bali kumpokea Yesu Kristo kunafuatiana na namna ya matendo yako unayoyafanya. Wako watu ambao wanaishi katika mazingira tofauti tofauti na hali tofauti tofauti, na wana mahitaji. Je, wewe kama Mkristo ambaye unakiri umempokea Kristo, unawasaidiaje waliokuwa uchi ambao hata mavazi ya kuvaa hawana? Unawasaidiaje ambao wanakuwa na kiu,
hawajui watapata wapi vyakula, hawajui watakunywa nini. Unawasaidiaje wale watu ambao wamekata tamaa na maisha na wewe una Kristo ndani yako? Lazima uliyempokea Yesu Kristo ujitoe maisha yako kwa ajili ya kuwasaidia walio na uchi, walio na kiu, walio kata tamaa. Uwasaidie na kuwavika nguo na kuwapa vinywaji na kuwapa chakula. Hatimaye unavyofanya hivyo, kumbuka ya kwamba hufanyi kwa ajili yao, bali unafanya kwa ajili ya Kristo. Maana yake hao unampokea Kristo. Hapo unampokea Mungu aliye hai. Na akawaambia wale ambao amewachukulia mfano wa mbuzi kwamba, nyie mliokaa upande wangu wa kushoto, ondokeni kwangu, kwa sababu nalikuwa na kiu hamkuninywesha, nalikuwa uchi hamkunivisha, nalikuwa na njaa hamkunilisha. Wakasema, ni lini Bwana ambapo ulikuja kwetu ulikuwa uchi hatukuvisha, ulikuwa na kiu hatukukunywesha, na ulikuwa na njaa hatukukulisha? Wakasema, kadri mlivyowatendea kati wadogo hao ndivyo mlivyonitendea na mimi. Kumbe wakati mwingine tunaweza tukakataa kutoa fadhili kwa wengine, kumbe tunamkataa Yesu Kristo. Tunaweza tukakataa kuwasaidia wengine, kumbe tunakataa kumsaidia Yesu Kristo. Hapo hatuwezi tukasema ya kwamba tumempokea Kristo. Alikuja kwake wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Nikualike mtumishi wa Mungu katika kanisa la Anglikana St. Albano Cathedral, uko mfumo ambao umetengenezwa sasa kwa kipindi hiki cha Kwaresima ambao unaitwa mkono wa Msamaria, ambao huo ni kwa ajili ya kuleta vitu mbalimbali, mahitaji mbalimbali, kwa ajili ya kwenda kuwasaidia watu wenye uhitaji. Kumbuka ya kwamba namna unavyozidi kujitoa ndivyo unavyozidi kumpokea Kristo. Unavyozidi kutoa sadaka yako kwa ajili ya kuwasaidia wenye mahitaji, kumbuka ya kwamba unatoa kwa ajili ya Kristo, wala hutoi kwa ajili ya hao. Na unavyozidi kutoa ndivyo unavyozidi kumpokea Kristo moyoni mwako. Kristo hapokelewi kwa maneno, bali anapokelewa kwa vitendo. Huwezi ukasema nimempokea Kristo lakini hujampokea kwa matendo. Lazima matendo yako yaambatane ni kwamba ni kweli nimempokea Kristo moyoni mwangu, kwa sababu najidhihirisha kwa matendo ninayoyafanya. Maisha yako unayoishi washirikishe na wengine katika hali hiyo ya kuwasaidia wenye shida mbalimbali, wenye mahitaji. Hakika utaona uwezo wa Mungu. Baraka za Mungu hazitapungua juu yako. Nguvu ya Mungu haitapungua juu yako. Watainuka watu kwa ajili ya kukupinga, lakini ile nguvu ya sadaka yako ambayo inaitoa kwa ajili ya watu wenye mahitaji itakuwa ikinena, na Yesu Kristo akizidi kuipokea, na Yesu Kristo atazidi kuipokea na kuitakabali na kukupa uwezo na kukubariki, na uwezo wa Mungu utakuwa juu yako, na wewe utafanyika mtoto wa Mungu siku zote za maisha yako. Usiache kuwa na maisha ya kujitoa. Usiache kuwa na maisha ya upendo. Usiache kuwa na maisha ya huruma kwa ajili ya watu ambao wanapitia changamoto mbalimbali. Mungu akubariki. Mungu alibariki neno lake siku zote za maisha yetu. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru. Tunasema asante kwa sababu ya kuja kwetu hapa duniani na makao yako yakiwa ni ndani ya mioyo yetu. Baba wa mbinguni, muumba mbingu na nchi, tunakuomba na kukusihi utupe neema ya kukupokea, ili ukafanyike nasi tukafanyike watoto wako ndani yako, e Bwana. Ni kweli ulikuja kwetu, lakini wakati mwingine tumekukataa Mungu, tumekukataa wewe Yesu, kwa sababu ya kutokuonyesha huruma kwa wengine, kwa sababu ya kutokuonyesha kujitoa kwa ajili ya wenye mahitaji. Nasi Mungu tumekukataa. Nasi Mungu tumejitenga na uso wako. Tujalie neema yako ya kipekee Bwana, ili pale ambapo tumekwenda kukukataa kwa ajili ya kuwakataa wengine, Bwana tunaomba utusamehe. Baba, tunyenyekea miguuni pako, utusamehe. Wakati mwingine tumejivunia maisha yetu na kushindwa kuwatazama wengine na kushindwa kuangalia wengine, tukajiona maisha yetu ni maisha yenye kufaa, kumbe wako wengine wanapitia changamoto, wako watu wanapitia shida, wako watu wanapitia dhiki, wako watu wanapitia magumu na changamoto, ambapo sisi tumeshindwa kuonyesha matendo ya huruma, tumeshindwa kuonyesha matendo ya upendo, tumeshindwa kuonyesha matendo ya huruma katikati yao. Hatimaye Bwana kuonyesha ishara ya kukukataa wewe Yesu. Tujalie neema yako, tuzidi kujitoa,
tuzidi kuwa na huruma, tuzidi kuwa na upendo, ili ukazidi kukaa ndani yetu na uwezo wa kimungu, na uwezo wa kimungu ukazidi kukaa ndani yetu. Utakapokaa ndani yetu, tunajua ya kwamba baraka zako hazitapunguka juu yetu, neema yako haitapunguka juu yetu. Nami ninaomba kwa ajili ya mtumishi wako ambaye ananisikiliza asubuhi ya leo, neema yako na baraka zako zikazidi kuambatana naye, mtie nguvu na kumuimarisha, maisha yake yakawe ni maisha ya kujitoa, ya kuwatazama walio wanyonge, wa kuwatazama walio wadhaifu, ya kuwatazama wagonjwa, ya kuwatazama wenye mahitaji. Hatimaye Mungu, mkono wako na uwezo wako ukazidi kuonekana juu yake. Baba, mbariki na kila mmoja anayejitoa kwa ajili ya mtu mwingine. Bwana, usimwache, Bwana usimpungukie, bali neema yako na uwezo wako, bali baraka zako Mungu zikadumu kukaa juu yake, na hata atakapoinuka adui kwa ajili ya kuleta vita, asipate nafasi wala kibali, kwa sababu iko sadaka inanena mbele zako, kwa sababu iko huruma inanena mbele zako, kwa sababu yako matendo ya baraka yananena juu yako, kwa sababu yako matendo ya huruma ambayo ameyafanya, matendo ya neema ambayo ameyafanya yananena juu yako. Ee Bwana, pokea maombi yetu na sala zetu na matendo ya huruma na sadaka zetu tunazozitoa, hasa katika nyakati hizi pia za Kwaresima, katika mkono wa Msamaria. Bwana, zipokee na wale wote wanaenda kuzitumia zikapate kibali na mafanikio, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.